seneta wa kaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, amekashifu hatua ya baraza la wazee wa jamii ya Bukusu kumuidhinisha mwanasiasa Muhisa Kitui siku ya Jumamosi kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Anavyoripoti sasa Mulindi Kare, Malala amewasuta vikali Martha Karua na Kivutha Kibwana kwa kujihusisha na shughuli ya kutawazwa kwa Kitui. Mimi niko hapa na marafiki zangu. Akizungumza katika kijiji cha Msala eneo bunge la Lurambi, seneta Malala amesema kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ndiye kiongozi anayetambulika eneo la magharibi, na kwamba Muhisa Kitui ana uwezo na tajriba ya kumpokonya kiti hicho. Tukakubaliana kwamba kiongozi wa Waluya ni Musalia Mudavadi. Nimeona mkora fulani ako kule Bungoma anaitwa Muhisa Kitui, ati yeye amechukua wazee wengine hapa, hata tujui kama ni wazee wa huku, ati wamemvalisha skirt nyingine, wamemvalisha skirt, ati yeye ndio kiongozi wa Luya. Kiongozi wa Luya anavaa skirt kweli? Amevaa skirt, ati kutoka leo wameweka yeye ati yeye ndio kiongozi wa Luya. Kadhalika, Malala amewasuta vikali Martha Karua na mwenzake gavana Kivutha Kibwana kwa kutumia visivyo na kutozingatia itifaki ya uongozi wa kisiasa ya magharibi ya Kenya kwa kushiriki hafla ya kutawazwa kwa Muhisa Kitui kuwa msemaji wa jamii ya Mulembe. Nimeona umeinvite hapo Martha Karua na Kivutha Kibwana. Ningependa kuambia Martha Karua, kabla ukuje kwa boma ya mtu ulizia history ya mtu kwanza. Tafadhali mheshimiwa Kivutha Kibwana na Martha Karua, msijiaibishe bana. Mumekuja hapa Western Region, inafaa mjue kifungu ya Western Region iko na Musalia Mudavadi. Malala aidha ametumia jukwaa hili kuitaka afisi ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma kuchunguza madai ya matumizi mabaya ya fedha katika hazina ya NGAF inayosimamiwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda, huku akidai kuwa licha ya hazina hiyo kupokea mamilioni ya pesa za umma kila mwaka, Muhanda ameendekeza miradi ambayo haina manufaa kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega. Sisi tulipigia mama Elsie kura, lakini yeye anachagua tu wa mama na wasichana wachache peke yake ndio anasaidia. Amesahau wale wa mama wenye wana shida kabisa, amesahau wanaume, because Elsie, you are not elected with women alone, you are also elected with men and boys. As you empower the girl child, also empower the boy child. Wewe, mimi naona wewe unatembea ukipeana mavuli 1000. Wana Kakamega, nataka kuambia leo mheshimiwa woman rep amekuwa kipewa 140 million per year kwa miaka mitano. Tungependa mama Elsie akuja tuambie ni sokoni gani amejengewa mama wetu. Mulindi Kerry, Lookup TV, Lurambi kwenye kaunti ya Kakamega.